Tumeishia pale Sister bado yupo jangwani, anazidi kusonga mbele ili kuelekea katika ufalme wa kusini. Hatima yake ilikuwa ni kukifikisha kitabu kwa mfalme wa kusini. Safari ilikuwa ya mabonde na milima, ila bado Sister hakukata tamaa kabisa, akazidi kuendelea na safari yake. Usiku ulishuka tena juu ya jangwa. Hakukuwa na mwezi, hakukuwa na nyota, ni giza tu, giza zito ambalo huwezi kuona hata mbele yako. Sister akakiambia kitabu kama kinaweza kuleta mwanga katika jangwa lile itakuwa ni vizuri. Kitabu kikasema ndiyo, ninaweza kufanya hivyo. Basi mara ghafla kitabu kile kikawaka mwanga wa ajabu, mwanga mkubwa sana ambao unaweza kumulika maili nyingi sana jangwani pale. Basi Sister akazidi kusonga na safari yake. Kidonda chake alichongatwa na nyoka yule wa ajabu kilikuwa kinampa sana maumivu, ila haikuwa sababu ya kutokuendelea na safari. Yuko njiani Sister anafikiria hivi, kwa nini maisha yake yameandamwa na mikosi mingi? Kwa nini haya mambo hayaishi kwake? Mwanzo ilikuwa ni mama yake, sasa hivi ni yeye. Akifikiria kwani yeye na mama yake wamefanya nini haswa kinachowatafuna hadi leo. Kufikiria hivyo Sister alianza kutokwa machozi na kulia kwa uchungu sana. Alilia kwa muda mrefu sana. Mara ghafla kwa juu ukatokea mwanga mkubwa sana uliotoka mawinguni. Kiumbe kinachofanana na malaika, kilikuwa na mavazi meupe na kwenye kung'ara sana. Malaika yule akamsogelea na kumshika kichwa. Usigope mtawa, haya ni majaribu tu, na endapo ukiyashinda basi utakuwa ni miongoni mwa walioamini, miongoni mwa watoto wataoketi katika kiti kimoja na Baba. Sister angalau akaacha kulia na kumuuliza malaika yule, kwa nini mimi? Kwa nini mama yangu? Ni kama tunalaana hivi? Malaika yule akamwambia, matatizo yote aliyoyasababisha ni baba yako, sababu Eslu alitaka pesa za giza. Mwishowe akashindwa kufanya masharti aliyopewa, akajikuta anakosa zile pesa na kupata mikosi mikubwa, mikosi na mabalaa ambayo yalimkumba mama yako hadi sasa na wewe unalipia. Sister alishangaa sana kusikia hivyo, sababu alikuwa hafahamu chanzo cha matatizo ni nini, ila anakumbuka mama yake aliacha kila kitu kipo sawa. Sister akamuuliza malaika yule, ila mama, mbona alifanikiwa kuvunja laana yote na kutuweka huru? Malaika yule akasema, mama yako hakuvunja laana, bali alivunja agano aliloliweka yeye pamoja na kiumbe kile cha ajabu. Sister akauliza, sasa mimi nitafanya nini? Malaika yule akamwambia Sister, endapo laana hiyo ikitolewa, basi hata wewe hutaweza kuishi, utakufa. Sister akashangaa, nitakufa? Una maana gani? Malaika yule akamwambia, hata wewe upatikanaji wako ilikuwa ni kati ya mama yako na kile kiumbe cha ajabu. Sister alishangaa sana kusikia hivyo, hayo yote alikuwa hayafahamu. Itawezekanaje haya kuwa ya kweli? Malaika yule akamwambia, huo ndio uhalisia wa mambo. Malaika yule akamwachia maneno ya busara na kumwambia, katika kila gumu usisahau kufanya ibada, muombe Mungu atakusaidia. Baada ya kusema hivyo, malaika yule akaondoka kwa spidi kubwa sana. Sister akabaki anashangaa, sababu hiyo historia ni mpya kwake na hajawahi kabisa kuisikia, ila lazima aiamini sababu aliyemwambia ni malaika mtakatifu. Sister akajua kumbe shida yote ilikuwa ni babu yake, kisa alitaka utajiri. Sister akapumzika na asubuhi ikafika, akazidi kusonga mbele. Asubuhi Sister akanikiuliza kitabu, bado kuna umbali kulipita jangwa hili? Kitabu kikamwambia, bado kuna umbali wa kama kilomita 2, kwa hiyo kwa spidi unayotembea utalivuka jangwa hili mida ya jioni. Sister alifurahi kusikia hivyo, akajua sasa hatimaye safari yake inakaribia ukingoni. Alivyozidi kusonga mbele, Sister akakutana na kitu cha ajabu kweli. Kwa mbele akaona kuna makazi mazuri sana, tena kuna miti ya matunda na urembo iliyostawi kwa kumeremeta sana. Pia akaona kuna bahari kubwa inayozunguka makazi yale. Ilikuwa ni kitu cha ajabu kukiona jangwani, sababu jangwani haiwezekani kuona miti mizuri ya matunda tena na bahari kabisa. Moja kwa moja akajua hii sio hali ya kawaida, lazima kuna namna hapa sipo salama. Amezidi kusogelea eneo kile huku analiangalia kwa makini. Kwa mbali anaona kuna watu warefu sana waliopo katika eneo lile, watu warefu sana ambao binadamu wa kawaida anaweza kulinganishwa mara 3. Sister akajua hapa sipo sehemu salama. Akazunguka kwa mbali labisa asije hata kusogelea eneo lile. Alijua hawa sio watu wa kawaida, binadamu hawawezi kuwa warefu kiasi hicho. Basi Sister akazidi kusonga mbele. Kama unavyofahamu, Sister amezoea kukutana na matukio ya ajabu, hivyo hilo halikumshangaza kabisa yeye. Akaendelea na 50 zake. Sister yupo njiani akakiuliza kitabu, hivi hiyo sehemu tuliyopita ni wapi? Kitabu kikasema, hiyo ni sehemu wanaoishi majini wanywa damu za watu. Majini ambao wana cheo kikubwa sana kwenye falme zao wametengewa sehemu yao ili wasibugudiwe na binadamu na majini. Majini hao hawapendi kabisa kuchangamana na binadamu, na endapo binadamu akikatiza tu eneo lao, basi hata viatu havirudi. Wanakunyonya damu yako na kula nyama zako, hata kifupa hairudi. Sister akashtuka kusikia hivyo, akakiuliza kitabu, kwa nini hukuniambia chochote? Je, ningeenda
Kitabu kikamwambia, nguvu zangu hazifanyi kazi nikiwa eneo lao, hivyo nisingeweza kukuambia chochote. Sister akasema sawa. Hatimaye wanakaribia kulimaliza jangwa. Sister mguu wake ukaanza kumuuma sana. Ulikuwa unamuuma sana pale anavyozidi kulimaliza jangwa, na ndiyo maumivu yanazidi kuongezeka. Kitabu kikamwambia, nguvu hizi za ajabu hazitakuwa na nguvu kwako ukiwa nje ya jangwa. Zinajitahidi ili ushindwe kuvuka jangwa hili. Jitahidi uvumilie ili ulivuke jangwa hili. Sister akasema sawa, ila maumivu ni makubwa sana. Kitabu kikamwambia, vumilia hivyo, bado hatua chache tu tuvuke haya mateso. Basi Sister akazidi kusonga mbele kwa maumivu sana. Hatimaye mida ya jioni, mishale ya saa 11 hivi, Sister akafanikiwa kulivuka jangwa lile. Cha ajabu, hata mguu uliokuwa unamuuma sana ukaafa kabisa kuuma. Hata ile sehemu aliyojeruhiwa na nyoka ambao iliyokuwa imeanza kuota magamba kama ya nyoka ikawa kawaida kabisa. Alifurahi sana baada ya kuona vile. Kitabu kikamwambia, hongera sana kwa kuvuka viunzi vyote. Hivyo sasa kama ngamia umebakiza mkia tu, karibuni sana tufike safari yetu. Wamezidi kusonga mbele. Mida ya jioni, kwa mbele wakakwata na dimbwi moja la maji ambayo yametulia sana kwa vile Sister alikuwa na kiu, akaona ni bora anywe maji yale. Ile anataka kunywa. Kitabu kikamwambia, kabla hujanywa maji haya, jua kwamba haya sio maji ya kawaida. Haya maji yana uwezo wa ajabu sana. Sister akauliza, uwezo gani huo? Kitabu kikamwambia, maji haya ukinywa unaweza kuongea uso kwa uso na mtu yeyote unaitamani kuongea naye ambaye alishaenda mbele za haki. Sister akasema sawa. Kwa vile ana maswali mengi sana kwa mama yake, hivyo aliona ni bora anywe maji yale ili aongee na mama yake. Sister akanywa maji yale na mara ghafla akasikia kizunguzungu sana na akadondoka chini na kupata usingizi mzito sana. Kwenye ndoto akaota yupo amesimama kwa mbele, akamwona mama yake mzazi. Alishangaa sana. Mama, hivi ni wewe? Mama yake na Sister akasema, ndio ni mimi mwanangu. Kwa bashasha akamsogelea na kumkumbatia huku akitokwa na machozi. Mama, nimekukumbuka sana. Mama yake na Sister akasema, hata mimi nimekukumbuka mwanangu. Mama, napitia mazito sana mama, angalau ungekuwepo sasa hivi ningekuwa salama. Mama yake na Sister akashangaa, akamuuliza, kwani haupo salama? Sister akasema, ndio mama, kila siku aandamwa na matukio ya ajabu. Hadi kanisani nilifukuzwa sababu ya mambo ya ajabu yaliyokuwa yananitokea kila siku. Sister akasema, mbona laana yote nilifanikiwa kuitoa na baharia yule alikufa akajitoa sadaka kwa ajili yetu. Sister akasema, hapana, ile ulitoa ni agano tu ndio ulifanikiwa kulitoa na sio laana. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kunifollow na kuandika Next Montero. Usisahau pia kusubscribe katika channel yangu ili uwe wa kwanza kupata movie zangu.